Leo imeanza kuwa siri ya Efeso sura ya pili mstari wa 20 kwamba tumejengwa juu ya mitume. Ole wenu mitume. Ole wa mitume. Ole wa mitume. Chafua sana mwili wa Kristo. Maana siku inakuja magugu na ngano yatachambuliwa. Haribuni sana. Chafuani sana. Endeleeni kuchanganya watu, kuharibu watu, lakini siku inakuja magugu na ngano vitatengwa. Msiogope. Yesu alisema viache vikue pamoja. Viache tu, viacheni, lakini nitavichambua. Nitavichambua. Hatavichambua. Wala tuogopi. La kweli litabaki kuwa la kweli. Liovu litabaki kuwa liovu. Na matendo ya uovu yatadhiririka. Na matendo ya haki yatadhiririka. Na matendo ya kweli yatadhiririka. Kama ni kuharibu fikra za watu, utadaiwa katika fikra za watu. Kama ni kuharibu roho za watu, tutadaiwa katika roho za watu. Kila nafasi uliopata